Sisi arambe kuo chivu ofisaz Asiyaki My friend Alex Mutika kio na Alex no mulika wakua Etika fatoke sidane na Alex kule asiyaki Asanteni Governor Nye ukude musia Uho wa igua Katukuru wako wakala agetu wari ya niyo idawama Na Water project yenu ya uku Di part and pass on di meba uigwile Siyama ni uga ni ya tutuwa na nyita nila nao kuma pori ya majiye project neji kuhila mauga mano ukawa fisiku waku nye mako lile te toro kuhito musie o 2016 makejiro ya mareda na kikema taivelia kuligana na uleakai ya hoti dhili kama na maudu maya dono uka kuronji umuthi maya iwezi ya kuriyotu umweweha haitaleteka Nyewe kawa na jita kwa shoro wa mahama. Yale ya maida kuga na uruma uga shoro ya wa mahama. No ikine juru. No iti ya kafara muna ya omuri. No maa jita kwa wa mahama. Especially ya siyo azimio. Yeti kuo. No hama isi na siyo dura kaya naga. Ido ta isi dana hae gurufu. Amwe mari wa hada amona. Yeti kuwa toitu. Tarajiri hili ya mauduma utene. Kitu kuita kwa community welfare empowerment. Dana siyeka. Adoya ni mwoi, ni kuodori tetuikita. Hema, kwe didabiriria kutaraga, dataraga, idhano, tuwedi. Dawisi ya kinyire magana, ni wana ditaraga. Wana datu wakusi ya anaditaraga rewe. Ite, wana ditaraga. Eti kuodori ya doa hitu. Danata hivi ya doa ya. Kule wa andumara kiuga ya nakasi ya mara tazi. Karate, neitarokaga. Kuore te oteno gavanara heana no heana, gore tuoki heana. Gavana naoni si amani wa shukuru yuo, weta guo, weha, weha leo wako. Itagi sekondari, nchi amani, na muradi wa mai, ni mato hii ya mai free. Hamu na primary school yuo, ni jaketi ya diki, na guo mato hii ya mai free. Si amani regio mono, yodoa, kuni tana na public amenities ya si wako mato ra ini, na kusiye mai. Atuwa ni nao kumadirikania, kumadirikania. Atuwa itu.